Kitabu cha Luka mlango ni ule wa 5. Nataka niombe kwa ajili ya neno. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Wacha neno hili likatufikie, likatuchonge, likaturekebishe, likatukemee na kutuonya na kupata diet iliyo ya sawa kutokana na ufahamu ulio wako, ewe Mungu. Asante Yesu, kwa kuwa ulipopaa mbinguni ulisema utatuacha kama watoto yatima, utatutumia msaidizi, naye ni Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 1 mstari wa 18 nasema ya kwamba atakapotujilia sisi tutakuwa na ujasiri na tutapata nguvu. Baba, tunahitaji hiyo nguvu kwa ajili ya Roho Mtakatifu aishie ndani yetu. Asante kwa maana ibada hii tumekukaribisha Roho Mtakatifu, endelee kutawala. Uwe pamoja nasi, chukua usukani kila upande, nyakuwa na ukaweze kumiliki, maana sisi bila wewe ni bure. Ni sawa na yule anayekesha pasipo kuhusisha wewe Mungu. Andiko yanasema alindaye mji pasipo wewe kulinda anafanya kazi bure. Nasi hatutaki tukajifanyie pasipo wewe, ila Mungu kahusike vilivyo kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Yesu kwa damu yako iliyomwagika msalabani, damu ambao ilitukomboa kutokana na kukiri, na tunapokiri kupokea wokovu na utakaso utokao kwa damu yako. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Siku ya leo nataka tukashiriki maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka, na nitasoma kuanzia mstari wa 1. Luka ni mlango wa 5. Nitasoma mstari wa 1 na ningeomba kama uko na Biblia ufungue ili tukaweze kuwa pamoja, tuwasiliane hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema tukisoma twende sote sawa. Luka ni mlango wa 5 kuanzia mstari wa 1. Nazungumzia Yesu alipokuwa ametembelea ziwa fulani pale, mahali ambapo kina Simeoni walikuwa wanafanya biashara yao ya kuvua samaki. Kwa hivyo habari hii mmekwisha isikia mara kwa mara, kwa hivyo si geni kwenu. Yesu huyu mmekwisha msikia kwa muda mrefu. Yesu sio mgeni kwetu, maana Mungu hawezi kuwa mgeni kwako unless unaabudu Mungu usiyemjua. Yule Mungu usiyemjua, usiyemwelewa, ndio tu Mungu usiyemjua. Lakini kama unaabudu Mungu unayemjua, hakika ukizungumza naye pia ataelewa lugha yako. Maana Mungu ana dini yoyote, Mungu ana kabila yoyote. Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tunaowaita Wakristo, Mungu sio Mkristo. Mungu ana dini yoyote. Hata wale wanaojiita Waislamu, Mungu si Muislamu. Alikataa kuwa mdini ili asawasishe njia ya kwenda mbinguni. Maana njia ya kwenda mbinguni ni moja, lakini dini ndio ni nyingi, na dini hazina uweza wa kupeleka mtu katika uzima wa milele. Ndio maana Mungu si wa dini yoyote. Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni matumaini yangu na uweza wangu kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu tukamwabudu Mungu tunayemjua na Mungu tunayemwelewa. Amen. Nataka nikasome maandiko vile nilivyosema. Hii ni habari ya Yesu akiwa katika makutano, waliposongea mahali kulipokuwa na ziwa la
Genesareti. Kwa hivyo mahali pale kuna kitu kilitendeka katika lile ziwa, na leo tunajifunza ni nini kilitendeka pale, na tukienda zaidi ya kile kilitendeka ni nini tutapata, ni faida gani wewe utapata kama muamini. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa kwanza unasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo wavuvi. Bwana Yesu asifiwe. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Nitasoma huo mstari wa kwanza tena, Luka mlango wa 5. Nitasoma huo mstari wa kwanza tena. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa. Vyombo hivyo viwili ni maziwa yale, mashua. Bwana Yesu asifiwe. Kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni. Bwana Yesu asifiwe. Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Yesu ndio ambaye anaomba apelekwe, maana hajatajwa, lakini ni yeye Yesu anayeomba apelekwe. Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungukia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Bwana, maana alishikwa na ushangao. Tasoma hiyo mstari wa 8 tena ndio tuunganishe vizuri. Kiswahili ni ngumu. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika na Simioni. Yesu akawaambia, Simioni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi, utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuvigesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya wengi